Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans, Ditram Adrian Nchimbi, licha kutokuwa na bahati ya kucheka na nyavu kwa takribani msimu mzima ulioisha, amekuwa akihusishwa na kutemwa katika kikosi cha timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Yeye mwenyewe anasema kuwa, mimi bado ni mchezaji wa Yanga, nimeona tu mitandaoni kuwa nahusishwa kuondoka. Ninachojua mimi ni kwamba tulipewa likizo na nilikwenda nyumbani. Msimu ulioisha sijafanya vizuri. Kwa mtu yeyote ukiona sehemu umekosea, ukikaa peke yako lazima utajiuliza. Nitapambana nifanye vizuri msimu ujao, alisema Ditram Nchimbi, huko akiongeza kuwa kuna timu zilikuwa zinanitaka, lakini mimi kwa akili yangu sifikirii kwenda klabu yoyote hapa nchini nikitoka Yanga. Malengo yangu nikitoka Yanga nikacheze kimataifa, alisema Ditram Nchimbi, ambaye kwa siku za karibuni alihusishwa kutoa kunako kikosi cha Biashara United ya Mara, ambayo itashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu. Basi una maoni gani kuhusiana na kauli hii aliyoitoa Ditram Adrian Nchimbi? Basi ndosha komenti yako hapo chini tuweze kwenda pamoja kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii. Usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.